Kama vile unaona hapo kwa screen, siku hii ya leo Rigathi Gachagua amezungumzia kuhusu maafisa wa polisi na kusema kwamba kuanzia sasa hivi ama kuanzia Julai ama mwezi wa saba kuna mambo ambayo yatabadilika. Kama vile unaona hapo kwa screen kupitia ukurasa rasmi wa kenyans.co.ke, hii wamepost na kusema kwamba from July 1st police terms and services will be revealed by 40% progressively. Yes, huyo ni naibu wa rais Rigathi Gachagua ambaye amesema kwamba kuanzia mwezi wa saba kuna mambo tofauti tofauti yatabadilika kati ya sekta ya security ama maafisa wa polisi hapa nchini Kenya. Mtazamaji wangu, unafahamu kwamba Rigathi Gachagua wakati aliingia kwa ofisi aliahidi maafisa wa polisi kwamba wataongezewa mshahara ili kuhakikisha kwamba wameacha kuchukua kitu kidogo kwa Wakenya, kuhakikisha kwamba wamefanya kazi vizuri, watahakikisha kwamba wameongeza mshahara. Lakini wakati waliongeza mshahara, iliongezwa kidogo tu ambayo mpaka sasa wanalalamika maafisa wa polisi kusema kwamba wamelipwa pesa kidogo tena zaidi.